Shukuru sana Mungu ni pamoja na neno lake ambalo analiachilia kwetu. Namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya neno lake. Na namshukuru Mungu kwa nguvu ambayo imeambatana na neno lake, kwamba kila tunapolisikia linatubadilisha. Kila tunapolisikia linatutakasa. Kila tunapolisikia linatuchonga tuwe kama Mungu anavyotaka. Amen. Tunaendelea na mfululizo wetu wa utambulisho. Na tulikuwa tumeshaanza mifumo. Somo la utambulisho linajibu wewe ni nani hapa duniani na unafanya nini hapa duniani kwa muda gani. Sasa tukajifunza kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka duniani akampa majukumu, na alimuumba kwa sababu ya hayo majukumu, na hayo majukumu aliyompa ni ya management, ya kutunza vitu ambavyo Mungu alikuwa ameviumba, mwanadamu kama msimamizi mkuu, ili afanye hiyo kazi kwa ufanisi. Alimwekea mifumo, na tukaangalia mifumo ambayo Mungu alimpa mwanadamu ili msaidie kufanya kazi aliyopewa kwa ufanisi. Na sasa tupo kwenye mfumo wa uchumi na biashara. Na katika mfumo huu ile nyingine ile tulijifunza kwamba uchumi ni shughuli zinazotufahamisha nani anafanya nini, anapata nini, na hicho anachokipata anakitumiaje. Kwa lugha nyepesi kabisa ambayo kila mtu ataelewa. Nani anafanya nini na anapata nini katika hicho anachokifanya, na anakitumiaje. Tukajifunza kwamba ni mfumo unaohusu masuala ya uzalishaji na usambazaji na matumizi ama ya bidhaa ama ya huduma ndani ya jamii. Na ni mfumo ambao Mungu alimpa mwanadamu msaidie. Sasa kiini cha mfumo wa uchumi ni kwamba mwanadamu ni msimamizi, ni steward, ni wakili. Sio wakili ile ya kisheria, ni wakili hii ya mwakilishi. Ni wakili ambaye anafanya kwa niaba ya, anasimamia kwa niaba ya. Tukaona mambo kadhaa ya usuyo uchumi kama msingi, na leo tunaenda kwenye moja ya kitu nyeti sana kinachohusu uchumi, kinaitwa kazi. Tulikigusia kidogo, leo tunazama kidogo ndani ya kazi. Kwa hiyo kichwa cha leo katika mfumo huu wa uchumi kinaitwa kazi na uchumi. Tukiwa tunamalizia somo kipindi kile, nilisema kwamba Mungu alivyokuwa amedesign mfumo huu wa uchumi, aliudesign ufanye kazi katika ngazi ya familia kwanza. Kumbuka kikanuni ufalme wa Mungu unatenda kazi ndani ya mtu binafsi, lakini unaendelea katika ngazi ya familia, alafu ndo unatoka nje kwenye ngazi ya jamii. Kwa hiyo swala hili la uchumi Mungu alivyokuwa amelikusudia, alikusudia lianzie katika level ya familia. Sasa katika levo ya familia, kila familia ina vitu ambavyo inaviona ni mahitaji. Sasa kwa nini Mungu anagusia au anatufundisha habari za uchumi? Ni kwa sababu anataka familia zetu ziwe zinaenda sawasawa na alivyokuwa amekusudia, hasa sisi ambao tumeitwa kwa jina la Yesu, kwamba familia zetu zishamiri, zistawi hapa duniani zikitekeleza yale ambayo Mungu amekusudia. Sasa tunahitaji uchumi kwa sababu gani? Tunahitaji uchumi mzuri kwa sababu gani? Moja
ni ili sisi tuweze kusurvive hapa duniani, tuweze kujikimu, tuweze kukutana na mahitaji yetu yale ya msingi. Hii miili Mungu aliyotuumbia ipo kama mashine fulani hivi ambayo inahitaji virutubisho fulani ambavyo vitaingia afu vitachakatwa umndani ili sisi tuweze kutengeneza energy, nishati. Nishati ndio itafanya hii mashine iweze kutoka na kwenda na kufanya vitu vingi mbalimbali hapa duniani. Kwa hiyo tunahitaji chakula, lakini chakula ili tukipate lazima tufanye kazi. Na nikwambie, tunahitaji kula lishe bora ili miili yetu iweze kufanya kazi kwa ufanisi, lakini pia iwe na maisha marefu. Tunahitaji sio tu chochote kitakachojaza tumbo, tunahitaji hicho kinachowekwa tumboni kiwe bora. Kwa hiyo tunahitaji kufanya kazi ya kutafuta hivyo vitu ambavyo ni bora tuviweke ndani ili miili yetu iweze kusurvive katika nchi hii aliyotupa Mungu, tuweze kustawi na kushamiri na kufanya hayo majukumu mengine. Kwa hiyo hitaji la kwanza, kwa nini tunahitaji kufanya kazi? Tunahitaji chakula. Na chakula hiki kinaweza kikazalishwa au kikanunuliwa. Ama tufanye kazi moja kwa moja ya uzalishaji wa chakula tunachotumia, au tukafanya kazi nyingine tukapata ziada. Ile ziada tukaenda kubadilishana na wengine wenye hiko chakula tunachokihitaji. Kwa hiyo katika level ya familia, najua hakuna familia ambayo hawali. Familia zote tunakula. Amen. Na mwanadamu ukiacha kula, Biblia inasema chakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa. Kwa hiyo tukiwa hapa duniani tunahitaji kula. Hii mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho wa Bwana anakaa ndani yetu, anatutumia sisi kufanya kazi zake hapa duniani. Kwa hiyo tunahitaji kula. Lakini pili, tunahitaji makazi. Tunahitaji kujisitiri, kukaa sehemu ambayo tutajisikia salama. Kwa hiyo katika kila familia, naamini miongoni mwa mahitaji yao ni kukaa sehemu, ama mnaishi sehemu. Sidhani kama hapa pana familia ambayo hawana makazi, wanatokea tu kwenye uwanja fulani wanaishi. Hata huo uwanja bado ni makazi, na unahitaji uwe na utaratibu wa kuupata. Kwa hiyo hii miili katika levi ya familia, Mungu anahitaji iwe na sehemu maalum. Sasa huko zamani wazee walikuwa wanaishi kwenye mapango kulingana na teknolojia ya kipindi hicho, lakini kwa teknolojia kwa kadri inavyoenda sasa hizi watu wanajenga kabisa nyumba, wananunua kabisa eneo. Kila nchi ina utaratibu wa kurasimisha eneo ambalo wataliita ni makazi ya mtu kwa muda. Ingawa Mungu ndio mmiliki wa ardhi yote duniani, lakini ametupa hii ardhi na akaturuhusu tuweze kuitumia kwa ajili ya makazi, kwa ajili ya kujisitiri. Na tangu anguko la mwanadamu tunahitaji na mavazi kwa ajili ya kuweza kujisitiri, kwa sababu baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, mwanadamu aliona hawezi kuwa huru tena kutembea na suti ya Mungu. Akaona hawezi kuwa huru tena kutembea na suti ya Mungu, na Mungu alivyoona mwanadamu anapata shida na majani yake aliyokuwa anayatumia nao nyauka nyauka, akamtengenezea mavazi. Hivi vitu vyote ama vinatengenezwa, yani yale mahitaji ambayo ni basic, ama yanatengenezwa ama yananunuliwa. Sasa unaweza kununua makazi ya kudumu kama nyumba, yani umejenga nyumba yako mwenyewe, au ukakodisha, umenunua huduma ya kujisitiri kwa mtu. Lakini vyote hivi katika levi ya familia ni vitu ambavyo kila watu kwenye familia wanapambana nazo. Sasa kazi ni nini? Kazi ni shughuli yoyote. Pana definitions nyingi sana za kazi, lakini hii nimeona inatufaa kwenye somo letu. Ni shughuli yoyote ya kiakili intellectual, au ya kimatendo physical,
yenye dhumuni la kuleta matokeo yaliyokusudiwa au matokeo lengwa. Kwa hiyo kunakuwa na malengo, shabaha, alafu watu wanajishughulisha kuweza kuyapata hayo matokeo waliyoyakusudia. Au mtu anaweza kusema ni jitihada za mwanadamu za kimwili na za kiakili zenye lengo la kuzalisha bidhaa au huduma ili kupata ijara. Ijara ni reward, ni kitu ambacho kina, ni matokeo ya kazi, lakini ni matokeo ambayo mtu aliyefanya kazi anayastahili. Kwa hiyo ni sehemu ya stahiki zake. Kwa hiyo mtu anajishughulisha, anakuwa na malengo ya kupata kitu fulani. Kwa hiyo hapo ni mchakato wa kujishughulisha katika kupata hiyo kitu. Unaweza kutumia akili yako, ukatumia mwili na nguvu zako Mungu alizokujalia, ukafikia malengo yako. Mwisho kile unachokipata ni ijara kwa kazi uliyoifanya. Sasa nawakumbusha tena tulikotoka. Katika msingi wetu tulijifunza kwamba sisi wanadamu wote hapa duniani ni waajiriwa wa Mungu. Hakuna mtu aliyekuja hapa duniani kwa mapenzi yake mwenyewe. Hakuna aliyekuja duniani kwa mapenzi yake mwenyewe, na hakuna anayeruhusiwa kuishi hapa duniani kwa sababu yake yeye mwenyewe. Mungu anatarajia kwamba alivyotuweka hapa duniani akatuwekea mipaka na nyakati alizoziamuru kwamba sisi tuzaliwe, sisi tumtafute kama binadamu. Na ingawa kwa kupapasa tukampate na kuelewa alichotuitia kufanya kila mmoja na kila mmoja afanye. Na mwisho kabisa yeye ndo anayetulipa mishahara, anayetulipa ijara kwa ajili ya kazi tunazozifanya. Sasa anatulipaje? Ameruhusu tuwe na mifumo yetu, reward systems, tuwe na mifumo yetu sisi wenyewe ya kukubaliana kwamba kiasi hiki cha kazi thamani yake ni hii ya ijara. Inaweza ikawa katika fedha, saizi kwa sababu tunatumia fedha, zamani ilikuwa ni katika vitu ambavyo watu walikuwa wanabadilishana. Lakini ile kazi inathaminishwa, inakuwa valued. Kwa hiyo chochote tunachokifanya Mungu ameruhusu sisi wanadamu tujiwekee utaratibu wetu, na ameubariki. Hata yeye mwenyewe alipokuja duniani kama mwanadamu alitumia value ile ile tuliyoiweka kwenye ijara zile zile. Kwa hiyo hata yeye kuna siku analipa kodi. Si mnakumbuka Yesu alilipa kodi eh? Kuna tukio alifanya akapata, akaenda akalipa kodi. Alipoulizwa kwa habari ya dinari akasema mambo ya Mungu ni ya Mungu, lakini hapa ya wanadamu hata Mungu anayatambua. Kwa hiyo haya ya wanadamu tuwape wanaohusika kulingana na mifumo ambayo imewekwa. Kwa hiyo wewe ukiokoka hautoki nje ya mifumo ambayo imewekwa. Sana sana Yesu anataka sisi tukawe nuru kwenye mifumo ambayo imewekwa. Kwa hiyo sisi ni waajiriwa wa Mungu. Na kwenye Wakolosai 3 tulisoma mstari wa 23 na wa 24 unasema kabisa sisi tunapofanya chochote tunachopewa kukifanya tufanye kama kwa Bwana. Na ukishakuwa na mentality ya namna hiyo katika chochote ambacho unapata kukifanya, ukawaza kabisa kwamba bosi wangu mimi sio huyu nayemuona hapa, bosi wangu mimi ni Bwana, kwa sababu hii kazi ndio hiyo Mungu anayoitumia kunipatia mimi ijara. Ijara ambayo itakidhi mahitaji yangu, itakidhi mahitaji ya familia, itakidhi mahitaji ya wale wanaonitegemea. Kwa hiyo unafanya kama kwa Bwana. Na Mungu anapokubariki, tunapokuwekea mikono kanisani, unapoenda kuomba baraka za Bwana, ukastahili baraka zozote, Mungu anapokubariki, baraka hazidondoki, baraka zinapitia kwenye mfumo. Amen. Amen. Na kwenye hii Wakolosai 3 mstari wa 24 pale mwisho anasema tutalipwa na Bwana mwenyewe. Kwa hiyo kuna hii za hapa duniani, lakini baadaye tena kuna, sasa sijui tukiinua mgongo au nini, lakini tukimaliza kazi hapa duniani na tukafanya kazi zetu kwa uaminifu, Yesu aliahidi kwamba na kule juu tutapata malipo. Amen. Tutapata malipo. Kwa hiyo Mungu atusaidie watumishi wa Mungu, chochote ambacho tunampewa kukifanya
tufanye kama kwa Bwana, kwa uvumilivu, ingawa kwa tabu, lakini tabu yetu sio bure katika Bwana, tutalipwa tusipozimia moyo. Sasa kuna watu wanatofautisha kati ya kazi na kazi ya Bwana. Jamani, kazi zote ni za Bwana. Anayelima anafanya kazi ya Bwana. Anayesukuma mkokoteni anafanya kazi ya Bwana. Anayesimama kuhubiri kama hivi naye anafanya kazi ya Bwana. Sasa tusitakatifushe baadhi ya kazi alafu tukaanza kuweka kwamba mishahara inayoonyeshwa hapa tutakayolipwa ni tutalipwa tu pale tutakapokuwa tunamtumikia Bwana. Kumtumikia Bwana ni wewe kufanya majukumu yako Mungu aliyokuletea hapa duniani, kulijua kusudi lako na kutembea katika hilo. Amen. Kwa hiyo jitie moyo popote unapofanya, hata kama ni fundi cherehani, wewe ni mtumishi wa Mungu, unafanya kazi za Bwana. Amen. Mithali 14 mstari wa 23 inatuambia kabisa kwamba kazi yoyote ile ambayo watu wanatoka kwenda kuifanya inawaletea faida. Inaleta faida. Sasa pamoja na kukidhi yale mahitaji yetu ya kila siku, umeshakula, umeshapata mavazi, umeshapata makazi, kuna mahali unalala, hata kama ni kwa kulipa pango au kama ni kwa kujenga wewe mwenyewe, kuna kile ambacho kinazidi, kinaitwa surplus au ziada. Kwa matokeo ya kazi sio tu kukidhi, wanaita hand to mouth, sio tu kukidhi kile ambacho unakikonsume chote. Kazi unapofanya kulingana na bidii yako ulionayo, kuna uwezekano ukapata na ziada. Yani ziada ni ile pale umesha vyote vile vya kwako vya msingi umeshavitoa, umevipata, sasa kile kinachozidia. Kwa hiyo Mungu pia alikusudia tupate faida, na nitakwambia hapa ni kwa sababu gani. Kwamba unapofanya kazi usipate tu yale mahitaji yako, upate na faida. Na hii tusaidie hata tunavyoweka malengo. Tusiweke tu malengo madogo ya kupata tu kile ambacho tunapeleka tumboni. Tuweke malengo pia ya kupata na ziada. Yaani tuweke vitu tumboni sawa, tuvae sawa, tukae mahali pazuri sawa, tukae kwa usalama sawa, lakini tuwe na ziada. Kwa lugha ya kibiblia ziada inaitwa hazina na ina kazi. Tutaiangalia kidogo hapo mbele. Amen, watu wa Mungu. Mstari wa 23 wa Mithali 14 nasema katika kila kazi mna faida. Bali maneno ya midomo, yani longolongo, huleta hasara tu. Katika kila kazi kuna faida. Ukiwa unafagia kuna faida. Ukiwa wewe ni msusi unasuka tu nywele kuna faida. Chochote unachofanya kuna faida. Sasa kwa nini faida? Tutakuja kuiona hapo mbele. Lakini pia Biblia inatuasa kabisa, unapopata fursa ya kufanya kazi, fanya kwa nguvu zako zote. Zote kabisa. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10 inasema, lolote mkono wako utakalo lipata kulifanya ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Tunajua kabisa mwisho wa wanadamu wote tutakufa. Kwa kipindi hiki anachoongea kwa context yake alikuwa anamaanisha baada ya maisha haya utapumzika. Na Biblia inasema heri yule anayekufa kwa sababu anapumzika katika kazi zake zote. Sasa kabla ya kupumzika katika kazi zetu zote, hapa tunatarajiwa tufanye kazi
Na hapa anashauri chochote ambacho kwako utaona umepata fursa ya kukifanya, kifanye kwa nguvu zako zote. Na kwa kuwa hapa wamesema katika kila kazi kuna faida, bidii yako ndio itakayo kutofautisha na watu wengine. Ukiwa na bidii katika kufanya kazi, na tutaona huko mbele wanavyoelezea mtu mwenye bidii katika kazi yake, na faida yako itakuwa kubwa. Ukiwa na bidii ndogo, na faida yako itakuwa ndogo. Ukiwa ni mtu wa porojo porojo na maneno mengi ufanyi kazi, ndio kule tunaishia kwenye hasara. Hasara ni pale ambapo unafanya kitu, kile unachokizalisha kinakuwa ni kidogo kuliko mahitaji tumizi yako. Hasara ni kile ambacho unakifanyia kazi lakini unachokipata hakitoshi mahitaji yako na wala hakitoshi matumizi yako. Kwa hiyo unaishi chini ya kile kiwango ambacho kitakupa hata wewe mwenyewe furaha. Sasa Mungu anataka kwenye kila kazi tupate faida, tusipate hasara. Lakini hii ni very serious kwa Mungu aliyetuleta hapa duniani, kiasi kwamba akatengeneza kabisa kanuni kwamba asiyefanya kazi asifanye nini? Asile. Na hii ina implication hata ya kisayansi kabisa. Wathesalonike sura ya pili, Wathesalonike wa pili sura ya tatu. Waraka wa pili kwa Wathesalonike sura ya tatu mstari wa kumi mpaka wa kumi na mbili. Anasema hivi: kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu, tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana tunasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Kwa hiyo Mungu anataka wanadamu wote watende kazi. Kumbuka hapa Paulo anaongea na Wathesalonike. Ilikuwa ndio kipindi ambacho wanaweka misingi, foundation ya ufalme wa Mungu ambao watu wameingia. Watu wameingia kwenye ufalme wa Mungu. Walikuwa na culture yao. Sasa anawaambia culture ya kwenye ufalme wa Mungu ina demand watu wafanye nini? Kazi. Ili waweze kujipatia chochote chakula. Na anasema kabisa, alijisikia kabisa kwa roho wa Mungu kuwaonya kabisa, mtu asiyefanya kazi na asile. Sasa ina implication hata ya kiafya. Madaktari watatusaidia. Watu wanaokula bila kufanya kazi, kwa sababu miili yetu ilivyoumbwa na Mungu imekuwa wired, imesukwa ili ifanye kazi. Ukiamua kulala ufanyi chochote, umelala tu siku ya kwanza masaa 24 umelala, umelalia upande mmoja, yani unaona hata kazi kujigeuza upande wa pili. Siku ya pili umelala, siku ya tatu unatoka vidonda. Haya nayasema kwa sababu nimewahi kuuguza mgonjwa ambaye alikuwa amelala, tukawa tunaambiwa tuwe tunamgeuza geuza, kwa sababu pale alipolala mwili wake haukutengenezwa kukaa hivyo. Mwili wake ulitengenezwa wewe unafanya nini? Kazi. Mishipa yetu hii, kuna mishipa inayopeleka damu kwenye moyo na kuna mishipa inayotoa damu kwenye moyo kupeleka kwenye mwili. Ile inayopeleka kwenye moyo inahitaji ufanye chochote ili iweze kusukuma damu, kwa sababu imetengenezwa mifumo kwamba muscle pressure ndio inaweza ikasukuma ile damu irudi kwenye moyo. Kwa hiyo ukikaa tu mahali ukakosa kufanya activity yoyote, utaona kule maeneo ambayo ni mbali na moyo panavimba. Panavimba kwa sababu hamna maso activity ya kupeleka mishipa kwenye moyo.
Kwa hata damu yetu ili izunguke vizuri mwilini tunahitaji kufanya kazi. Ili uwe na afya bora unahitaji kufanya kazi. Kwa hiyo usipofanya kazi, wewe ukawa ni mtu tu wa kula, kile chakula ambacho kilitakiwa kiurutubishe mwili wako kinaanza kugeuka na kuutesa mwili wako. Kitakugeuka, chakula kitakupiga usipofanya kazi. Kwa ili usipigwe na chakula, ukila, fanya. Ukiona umekosa kazi au umefanya kazi kidogo, basi punguza na tuko wired kufanya kazi. Ndio miili yetu ilivyoumbwa na Mungu. Kwa nini tufanye kazi? Tunafanya kazi ili tuzalishe chakula chetu wenyewe. Lakini na chakula cha kuwasaidia wengine wahitaji. Waefeso 4:28. Waefeso 4:28. Mwibaji asiibe tena. Mwibaji kimsingi ni mtu ambaye anataka kula asichofanyia kazi. Uwezo wa kufanyia kazi alikuwa nao. Maana wapo ambao hawana uwezo wa kufanyia kazi, tutawaangalia, lakini uwezo wa kufanya kazi alikuwa nao. Lakini anataka ale kinyume na utaratibu wa Mungu. Kwa sababu mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Kwa hiyo anafanya kazi ili apate kitu kwanza cha kujikimu, lakini na cha kugawia mhitaji. Ndio maana tunahitaji kuzalisha zaidi ya yale matumizi yetu. Tunahitaji kuzalisha ziada. Kwa sababu ukizalisha tu kile unachopeleka mwilini, hamna ziada yoyote pale. Umefanyia tumbo. Lakini kwenye maisha, jinsi Mungu alivyoweka utaratibu wake, tuna watu ambao wanatutegemea. Kuna makundi ya watu ambao yanategemea sisi tuzalishe ziada ili na wao waweze kusurvive. Kundi la kwanza ni wazee. Hawa ni watu ambao walifanya kazi wakatutegemeza sisi. Baba zetu, mama zetu walifanya kazi kipindi wakiwa na nguvu ya kufanya kazi, kwa sababu hii miili ina saa. Kuna kitu kinaitwa saa ya mwili. Body clock. Kuna kipindi tunakuwa na ufanisi sana, inakuwa ni peak ya ufanisi wetu. Lakini kuna kipindi kwa kadri umri unavyozidi kwenda, ule ufanisi unapungua. Kwa hiyo kuna kipindi utajikuta una uwezo sana wa kufanya kazi. Lakini kuna kipindi hata kama unatamani sana kufanya kazi, huwezi kufanya kazi. Lakini kwa kuwa ulishafanya kazi, ni haki yako katika zile kazi ulizozifanya kipindi kile, na wewe sasa uanze kula matunda ya kazi ulizofanya. Kwa hiyo ni jukumu la sisi kufanya kazi na kuzalisha sio tu kile tunachotumia, lakini tuzalishe ziada, kwa sababu wapo watu ambao wanatutegemea katika mfumo huu wa uchumi. Tuweze kuwategemeza. Kwa hiyo kuna wazee ambao walitulea sisi na sasa hivi wamechoka, wengine wako vijijini, wengine wako wapi. Ni jukumu letu na ni wajibu wetu sisi kuwatunza. Na Biblia ina, yani haimuelewi mtu yoyote ambaye hatunzi wazee wake. Haimuelewi mtu ambaye hatunzi wazee. Kwa tufanye kazi kwa sababu tuna wazee wetu wa kutunza. Lakini pia tufanye kazi kwa sababu tuna watoto ambao tunawaleta, na tunajua, tulijifunza siku ile mtoto anapozaliwa anakuwa ni tegemezi 100%. Na utegemezi wake unapungua kwa kadri anavyokuwa. Kwa kuwa utegemezi wake unapungua, kuna asilimia ambazo zitatuhitaji sisi nguvu kazi. Tufanye kazi ili tuzalishe ziada. Ziada ya kuwategemeza wale ambao muda wao wa kufanya kazi umeshapita, lakini bado wanapumua, wanaishi. Na ziada ya kuwategemeza hawa ambao tumewaleta duniani. Na Mungu anataka tulete watu duniani. Zaeni mkaongezeke, ni agizo la Mungu. Kwa hiyo tunahitaji pia kufanya kazi
kuzalisha ziada, surplus, kwa sababu surplus itatumika kuwategemeza wale ambao ni wajibu wetu sisi, nguvu kazi kuwategemeza. Na nikwambie, hata wewe unayenitazama, ulikula vya watu. Unless amniambie mtu hapa kuna siku yeye alizaliwa aliweza kujikimu mwenyewe, alifanya kazi mwenyewe, akala vya kwake. Lakini kuna kipindi wewe ulikuwa ni tegemezi. Na kuna wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kuna wakati wa kutegemea na kuna wakati wa kutegemeza. Sasa pale unapopata fursa ya kufanya kazi, fanya kazi kwa sababu una tegemezi. Una wale ambao ulikula vya kwao, unahitaji na wewe kuwatunza na kuwalisha, lakini una hawa ambao utawaleta, utahitaji pia kuwatunza na kuwalisha. Kwa hiyo fanya kazi. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Timotheo, leo naona Biblia ile pale, sijui nipata shida gani. Aha. Lakini mtu yoyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani kwake, hasa ameikana imani, ni mbaya kuliko asiyeamini. Sasa sihitaji kufanua sana, nimeshaeleza tunahitaji kutunza kwa sababu na sisi tulitunzwa, na kwa kuwa tulitunzwa pia na sisi tunatakiwa tuwalete wengine tuwatunze. Na nikwambie mzazi, huwatunze watoto wako ili waje wakutunze baadaye. Unawatunza kwa sababu ni wajibu wako kuwatunza. Amen. Yaani kuna wazazi wana ile mentality ya kuwekeza kwa watoto. Tuwekeze bwana kwa sababu na hao ndio watakao kuja kutusaidia, hata asipokusaidia. Wekeza kwa sababu ni wajibu wako. Lakini tunawatunza wale walio tutangulia, hata kama hawakututunza vizuri, tunawatunza kwa sababu ni wajibu wetu. Uwezi kusema mimi baba yangu hakunitunza kwa hiyo akafie mbele huko. Mimi mama yangu pia hata tujuani, shauri yake, hapana. Ni wajibu wetu. Usipowatunza wale wa kwako hasa wa nyumbani kwa damu yako, wewe hujawahi kuamini, ni mbaya. Mithali 12 mstari wa 11. Mithali 12. Jamani, yani mambo yanayoendelea kila siku kwenye familia zetu. Kwenye familia zetu, katika level ya familia, kuna watu wanaofanya kazi. Kuna watu ambao ni wanatutegemea katika level ya familia. Kwa hapa bado tupo kwenye level ya familia. Mithali 5 inasema alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi amekosa ufahamu, hasa huu tunaoongea huu. Kwa sababu haoni umuhimu wa kufanya kazi. Ingawa Biblia inasema katika kila kazi kuna faida. Kwa hiyo kama mikono yako iko vizuri, miguu yako iko vizuri, chochote utakachokigusa kina faida. Mchungaji alituambia siku ile hapa, akatoa mifano ya yeye mwenyewe, kazi alizokuwa anafanya ili aweze kutegemeza watu waliokuwa wanahitaji msaada wake, lakini aweze kujikimu na yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunahitaji kufanya kazi. Sasa hapa anasema alimaye shamba lake. Kwa kipindi hicho, mfumo uliokuwepo wa kipindi hicho katika production haukuwa complex kama wa kwetu sasa. Wa kwetu sasa shamba hapo sio lazima liwe physical. Kwa sababu kwa complexity ya mfumo wetu wa uchumi sasa hizi, unatoa nafasi ya wale ambao wanajihusisha moja kwa moja na zile means of production moja kwa moja, lakini kuna wengine wanajihusisha na zile za kuwasaidia hao wanaofanya hivyo. Na wengine wanabadilishana ujuzi, wengine hata kuwaburudisha, tuliona, sio? Tuliona Jobali alikuwa na watoto wake, wao wanapiga tu muziki kuwaburudisha wale wanaoenda kulima. Nao ni kazi na wanapata ijara yao. Maadam hawajakaa nyumbani wana chochote cha kufanya. Amen.
Lakini kwa nini tunafanya kazi? Tunafanya kazi ili pia tuweze kumwabudu Mungu. Tunahitaji ziada ili tuweze kumwabudu Mungu. Tunahitaji ziada, yani tunahitaji tuzalishe zaidi ya kile tunachokula. Ili tupate na ziada ambayo ziada hiyo itatusaidia kumwabudu Mungu. Mwanzo 4 sura ya 4 Mwanzo mstari wa 3 na wa 4 tunaona hapa binadamu wa kwanza, familia ya kwanza kabisa, wakiwa wanatuonyesha njia. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Alafu anasema Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Jamani, ziada ile inatusaidia kwenda mbele za Mungu na kumwabudu Mungu. Na Biblia inasema muheshimu Bwana na matokeo na matoleo yako. Muheshimu Bwana na matoleo yako. Ni namna ya kukumbuka kabisa kwamba hapa sisi tupo, hivi vitu ni vya kwake. Kwa hiyo anahitaji tuzalishe na ziada tumpelekee. Anachofurahia ni kuona kwamba hii ni kazi ya mikono yetu. Tunapeleka mbele zake, tunatoa dhabihu. Dhabihu ni kitu ambacho kinateketea. Ukikitoa ukipata, unakitoa kinateketea. Tunapoenda mbele za Mungu, Biblia inasema wala usiende mbele za Mungu mikono mitupu. Sasa hicho unachopeleka hicho ni ziada. Kwa hiyo lazima uzalishe chakula wewe cha kujikimu. Lakini uwe na ziada, ukijua kabisa na makundi ya watu ambao wana survival yao inanihitaji mimi. Lakini ujue pia kabisa kuna Mungu ambaye na yeye anataka katika ziada yako umuonyeshe jinsi gani unamthamini na unampenda. Amen. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 tunaona habari za mtumishi wa Mungu anaitwa Nuhu. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Na ukiendelea kusoma utaona Mungu alifurahia ile ibada. Amen. Ukiendelea kusoma utaona Mungu alifurahia ile ibada mpaka akaachilia baraka ya kuwanusuru wanadamu na mauti ya design ile. Waibrania sura ya 6 mstari wa 10 na wa 11. Ebrania sura ya 6 mstari wa 10 na wa 11. Mnisamee vifungu ni vingi, lakini najitahidi kuushawishi umma wa Tanzania juu ya umuhimu wa kufanya kazi. Kwa mnivumilie tunapoendelea kushawishiana. Hata mimi mwenyewe najishawishi na kujikumbusha juu ya umuhimu wa kufanya kazi. Inasema mstari wa 10, maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Nasi tunataka sana kila mmoja wenu. Hivi nimesema paka wangapi? Wa 11. Anasema nasi tunataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Hapa anawasifia watu ambao kwa kazi za mikono yao wamewahudumia na kundi la watakatifu ambao wanahitaji msaada. Kwa hiyo sisi pia tunahitaji kuzalisha ziada, kwa sababu kuna na kundi lingine mbali na wazee wetu, mbali na watoto wetu, mbali na wale ndugu zetu, hasa mbali na Mungu, kuna na kundi lingine la jamii ya watakatifu ambao kwa namna moja au nyingine ni tegemezi na tunahitaji kuwa support. Amen. Jamani, amina. Amen. Mimi naeongea hapa, kuna kipindi katika maisha yangu nikiwa nimemaliza chuo degree ya kwanza, nika opti kwenda jeshini kwa sababu sikuwa na means za kujiendeleza. Sasa akatokea mtumishi mmoja wa Mungu
akanipigia simu nikiwa kwenye train naelekea Kigoma, akaniambia umeshajiandikisha na masters? Nikamwambia sina ada. Akasema nitakulipia muhula wa kwanza, utaweza kujiendeleza hiyo mingine. Nikamwambia ni ukinianzishia tu, mia mengine yatajipa. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu nilipofika tu Kigoma sikuendelea na mchakato, nikageuza nikarudi huku, na kweli yule baba akawa mwaminifu akanilipia na nikapata admission. Na ule muhula wa kwanza tu aliponilipia, vingine vyote niliendelea kujilipia mwenyewe. Na mimi nikaendelea kufanya kazi pale, nasoma lakini nafanya nini? Kazi, nikapata na ada, nikaendelea. Lakini nasemaje? Mungu alimtumia huyu baba kunihudumia na mimi. Na sisi kwenye jamii kuna watu ambao wanahitaji tu saa nyingine kapush kidogo ili waweze kwenda kujisimamia wenyewe. Wapo watu wanahitaji tu kapush kidogo wakamalizie ada ya mtihani wao wa mwisho ili waweze kuvuka hilo daraja la kuwa tegemezi. Na ukimsaidia mtu mmoja kama huyo, unasaidia jamii, kwa sababu na yeye ataenda kuwa na mji wake, na yeye atakuwa na watu wanaomtegemea, na yeye atawategemeza watu wengine. Jamani, amina. Kwa hiyo na sisi tuna kundi pamoja na Mungu, pamoja na wale wengine, lakini tuna kundi pia la watu ambao ni tegemezi. Sasa Mungu sio tegemezi. Mungu hana shida ya sadaka yako, lakini anapenda unapoenda kumwabudu kwa kazi za mikono yako, kwa ziada ambayo umeitengeneza, kitu chako cha thamani. Sio kwamba usipompa atafukuzwa ada, atashindwa kula. Hivi vyote ni vya kwako. Kwanza havihitaji vya kwako. Lakini tu anafurahi akiuona moyo wako. Kwa sababu hazina ya mtu ilipo, hazina, kumbuka. Tutakuja kuona hazina. Ni ile ziada unaoitengeneza ambayo unaiweka kwa ajili ya hazina ya mtu, ndiko na moyo wake ulipo. Kwa hiyo ile ambayo wewe umeithamini ukasema hii itanifaa, itanipa comfort ya siku zijazo. Ukamega hapo, Mungu anauona moyo wako. Amen. Amen. Sasa pamoja na mahitaji ya kila siku, kuna kitu kinaitwa matamanio ya mioyo yetu. Kwa nini tuzalishe ziada? Tunazalisha ziada kwa sababu na sisi mioyo yetu ina matamanio. Sio mahitaji, sio needs. Needs tayari. Lakini kuna vile vitu ambavyo sasa na ziada yangu, najua natakiwa nijenge nyumba. Lakini kwa kiasi ninachopata kwa kazi ninazofanya, nimepata kazi ziada, natamani ningekaa kwenye nyumba ya aina fulani. Natamani niendeshe gari, lakini natamani ningeendesha gari la aina fulani. Natamani nifanye hivi, natamani nivae nguo, lakini natamani ningepata hiki. Need, yani hitaji ni kuvaa nguo kujisitiri, sawa? Hata shuka linakusitiri. Si ndio jamani? Hata nguo ya kawaida inakusitiri, lakini ukiwa na ziada ya kutosha inaweza ikakidhi mpaka na matamanio yako. Na sio dhambi mtu kuwa na matamanio, sio dhambi. Kwenye Mhubiri anasema, "Ah, wewe fanya kazi, fry." Kwa hiyo umefanya kazi, umeshategemeza watu, umetegemeza wale wa nyumbani kwako hasa, unachakumwabudu nacho Mungu. Kuna jamii ya watakatifu wengine ambao ni wanufaika wa kazi za mikono yako, na bado ziada imebaki, kwa sababu unapotoa pia Mungu anakubariki. Basi saa nyingine furahi. Na kwa sisi wa kwenye ndoa kabisa, Mungu anakuelekeza ufurahije. Anasema furahi na mke wa ujana wako. Kuna siku nilipoongea hapa vitu vigumu, kwa sababu hizo kitimoto jamani nao wanazipenda. Hizo nyama hizo ukitoa kazini unakaa na washikaji zako, na mama kule nyumbani naye anapenda. Kwa hiyo unapoenda furahi na mke wa ujana wako. Amen. Anapenda kudai kutoka toka, furahi toke naye, furahi. Lakini put the first things first. Si ndio, eh? Amen.
Lakini pia tunafanya kazi tuzalishe ziada ili tusaidie kuongeza thamani. Tunazalisha ziada ili tusaidie kuongeza thamani ya utendaji. Sijui niwekeje, yani kuboresha ufanisi wetu. Okay, Mungu ametuita hapa duniani tuwe wasimamizi wa kazi zake. Kwa mfugaji yoyote ule ambaye ameweza kuchukua viumbe wanaoitwa ng'ombe 500 wanakula mkononi mwake, anawachunga, anawalisha, wanakula, anafanya kazi ya Mungu, sio? Sasa saa nyingine ziada tunaozalisha tunazalisha ili tusaidie kufanya hiyo kazi ya kutunza vitu vya Mungu kwa ufanisi zaidi. Mfano, una ng'ombe hao sasa ambao majani saizi, na kila mtu pengine anafuga kwenye eneo unalopata majani ni shida, ukapata ile ziada ukachimba kisima ukaanza kuzalisha majani pale kwenye shamba lako, si umeongeza ufanisi wa ile? Ukaweza kuwanunulia labda virutubisho wakawa na afya, si umeongeza ufanisi wa ile kazi? Kwa hiyo kanuni moja wapo ya ufalme wa Mungu ni maongezeko. Sasa hiyo inaitwa improvement. Ni kuimprove, yani kwenye kile kitu ambacho unakabidhiwa na Mungu. Sijui kwa nini, lakini huwa anatarajia anapokuja akute improvement. Akute umeongeza ufanisi. Sasa ziada ambayo tunatengeneza au tunapambana kuzalisha inaweza ikakusaidia pia kuboresha kile unachokifanya. Hata kama ni biashara, ziada ambayo unazalisha inaweza ikakusaidia kuboresha biashara yako, kuboresha huduma unazotoa kwa watu. Baada ya kuhakikisha vile vitu vingine vyote vimekaa sawa na bado ziada ipo, na mimi najua Mungu ataenda kutubariki sana. Tukishatambua kusudi letu, Mungu ataenda kufungua milango, atatubariki sana. Na kwa kadri utakavyokuwa unazidi kufanya kwa uaminifu, ukaaminiwa na vitu vichache, Mungu atakuamini na vitu vingi sana. Amen. Kuna ushuhuda niliusikia Jumapili hapa nikafurahi sana. Yaani Mungu anamsimamisha mtumishi mwenzetu hapa, anaweza akasimamia matrilioni na akawa mwaminifu. Na Mungu ataendelea kumamini na kumpa vitu vingine vikubwa zaidi. Kwa mwaminifu kwa vitu vidogo, kwa hiyo tutazidi kupanda. Kwa hiyo kuna kipindi kama utafata kanuni za Mungu za mafanikio, utashangaa ziada inakuwa. Kila mara utakuwa unajiuliza nifanyeje. Sasa kuna mpumbavu mmoja kwenye Biblia, ziada zilivyokuwa, akajiuliza maswali, sasa ziada imekuwa, nifanyeje? Akasema kwanza hapa nitabomoa haya magala ya zamani, hayatoshi ziada yangu. Nitaweka magala mengine makubwa, afu nitajiambia nafsi yangu, sasa pumzika, hamna kufanya kazi. Ukishafika mahali ukaanza kujiamulia usifanye kazi, utaondoka hapa duniani. Hapa ni pa wafanya kazi. Amen. Hapa ni? Kwa yule mwamba aliondolewa kwa sababu alifika mahali akasema, sasa nafsi hapa weza hivi kula bata, usijishughulishe tena, hii hazina inakutosha miaka yote. Hapa ni pa wafanya kazi. Kazi yetu ikiisha ndo tunaondoka. Sasa ukianza kutangaza saizi kwamba mimi nimeshamaliza kazi, unatangaza nini? Kwa tunapata ziada ili kuongeza na ufanisi wa kile tunachofanya kwa Bwana kama majukumu yetu, kuongeza thamani, kuongeza thamani ya nchi tuliopewa, kuongeza thamani ya nyumba tulizopewa, kuongeza thamani ya vitu tunavyovifanya, yani kuongeza thamani ya muonekano wa mazingira. Mungu naye anataka akipita aone amekukabidhi bustani, uilime na kuitunza. Sio? Ukipata ziada ukaitumia ile ziada kuboresha mazingira, si hata yeye anafurahi. Anakuja anakuta pale, okay, huyu alikuwa hana bwawa, sasa hivi ana bwawa. Kuna viumbe wengine amewatoa baharini, amewaleta hapa, sasa wanaishi, anawatunza vizuri. Kuna hawa amewatengenezea fensi, sasa hizo wanakula vizuri. Kuna ndege hapa amepanda miti, ndege wengi wako hapo kwenye miti wanaimba imba. Ametengeneza maua hapa, kuna nyuki wengi wanakuja kwenye maua yake wanazalisha asali. Amefanya hiki, kuna viumbe wengi. Yesu ana mind paka hata ndege wa angani. Na akasema tazama ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu anawalisha. Anawalisha kupitia ziada zetu, kazi zetu. Ukiacha kufanya kazi watakula wapi?
Na wanahitaji wakusanye wasipopanda, sio? Mungu atusaidie wapendwa. Tunazalisha ziada ili tusaidie pia kuendeleza kusudi la Mungu. Niliwahi kusema kipindi fulani hapa kwamba kusudi la Mungu linapita muda wetu tunaoishi sisi. Yaani kusudi la Mungu ni kubwa kuliko umri wetu sisi wa kuishi. Saa nyingine kusudi la Mungu unaweza ukapewa la vizazi vinne vitano huko mbele. Saa nyingine unaweza ukapewa kusudi la Mungu kama Ibrahimu la vizazi vingi vya baadaye. Sasa tunazalisha ziada ili tusaidie pia kuliendeleza kusudi la Mungu la vizazi vingi huko mbele. Kwa ile ziada unaoipata usiwaze kama huyu mpumbavu aliyekuwa anajiwaza yeye kwamba ndo amefika mwisho. Waza kwamba naezaje nikawekeza hiki kitu kwa ajili ya vizazi vingine huko mbele. Na Mungu atusaidie wapendwa, tufanye kazi, tuzalishe na ziada. Usiridhike. Moja hapo ya changamoto kubwa sana ni watu kuridhika kwamba mimi sihitaji tena kufanya kazi. Wakati haya mahitaji yote niliyaweka hapa, ukiyasikia vizuri upate hata nafasi ya kulala. Unaona tukafunza kingine kakitokea kwa kufanya kazi, unaona nikachukue na haka nipate kwa sababu kuna hiki na hiki, kuna hiki na hiki. Sasa tuzalishe ziada kwa sababu tunahitaji kuwa na hazina ya kutosha kutegemeza kusudi la Mungu alilotupa kwa vizazi vingine. Hata tutakapomaliza sisi, vizazi vingine vije viishi kwenye yale ambayo sisi tumefanya, waendelezee pale. Amani, amina. Wafanyakazi, amen. Wafanyakazi, oye. Kazi safi. Kwa tunahitaji kuendeleza kusudi la Mungu hata baada ya sisi kuondoka. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati inasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi zote za mikono yako, nayo utakopesha mataifa mengi wala hutakopa wewe. Nataka tuone kwamba kusudi la Mungu ni pana sana kuliko vitu vingi ambavyo sisi tunajifikiria. Sasa wengi watu nafikiria tu kwamba niwe na cha kwangu na nini. Sasa nyingine Mungu anahitaji tuwe na makampuni ambayo yanaweza yakakopesha mpaka wapi? Mpaka mataifa, mpaka jamii za watu. Mataifa hapo ni jamii za watu. Yaani tuweze kufika mahali tukawapa jamii za watu mitaji, waweze kujitegemeza, waweze kumudu mazingira ambayo Mungu amewapa, waweze kufanya utumishi wao ambao watahitaji mtaji. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa bidii, Mungu anaweza kafungua milango mpaka ukafanya nini? Hapa alikuwa anaongea na taifa moja. Anataka ili taifa lifanye kazi, lizalishe ziada mpaka liweze kukopesha na mataifa mengine. Kwa sababu kusudi la Mungu ni kubwa kuliko vitu ambavyo tunaviishi sisi leo. Mithali 12 mstari wa 24 inasema mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu utalipishwa kodi. Naomba nisiongeze. Mtazamo wa Biblia juu ya kazi. Mtazamo wa Biblia juu ya kazi. Injili ya siku ya mwisho na ya maandalizi ya kuja kwake Yesu ni injili ambayo huwa tunaifurahia ikihubiriwa, kwa sababu tunaona kabisa tunakaribia kabisa kwenda kukutana na Bwana Mungu wetu, na tutamlaki siku moja pale mawinguni, sio? Kwa hiyo inatupa furaha kwamba kwa kweli tuondoke hapa. Lakini kuna issue hapa. Maana issue sio tu kwenda kukutana naye. Tunakutana naye kivipi? Kuna issue hapa kwamba tunapoenda kukutana tunafunga mahesabu. Tunaenda kutoa hesabu, tunaenda kutoa account ya namna tulivyoishi hapa. Na kila mmoja atakuwa anapokea ijara kutokana na
shughuli aliyofanya hapa. Sasa kwenye kitabu cha Mathayo mstari wa sura ya 16 mstari wa 27, Yesu akiwa anaongea habari ya ujio wake, akawa anasema kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa baba yake pamoja na malaika zake, haleluya, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Kwa hiyo naongezea tu kitu, wakati unajiandaa na ujio wa Bwana Yesu, weka mahesabu yako vizuri. Amen. Wakati unajiandaa na ujio wa Bwana Yesu, weka mahesabu yako vizuri, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vitaenda kutokea kule ni malipo. Sasa malipo yanaweza yakawa ya aina zote. Ukiendelea kwenye ile mifano yake ya ufalme wa Mungu utafananishwa na, wapo wengine malipo yao waliwekewa sehemu yao pamoja na wasioamini. Si mnakumbuka? Sema mkate huyu mtu vipande viwili mtupe huko pamoja na wasioamini. Anasema huko ndio kutakapokuwa na giza na kusaga meno. Anayetupwa pamoja na wasioamini alikuwa anaamini, lakini mahesabu yalikataa. Wakijumlisha na kutoa vinagoma. Nasema huyu sasa mweke kule pamoja na wasioamini. Mungu atusaidie. Tunapojiandaa na ujio wa Yesu, tujiandae pia, tupange mahesabu yetu vizuri. Na namshukuru Mungu kwamba tunalisikia hili somo wakati huu, kwa sababu bado tuna muda wa kufanya. Bado tuna nafasi ya kufanya. Bado kuna fursa zitatokeza. Bado kuna chance tena tutapewa ya kufanya kazi, ya kuzalisha ziada, kutegemeza watu, kutegemeza kazi ya Bwana, kwenda mbele za Mungu kumwabudu Mungu kwa kazi aliyotupa, kuboresha mazingira, kuwatengenezea wengine nafasi, kufanya kazi ya Mungu ya management ya kazi za hapa duniani. Mungu atusaidie sana. Amen. Jambo la pili katika mtazamo wa Biblia juu ya kazi, Mungu anatarajiaga faida. Hii tulishaliona, lakini ndivyo hivyo, niliseme tena. Mungu anatarajia faida. Kwa katika mahesabu yako mtakwenda kufunga naye, miongoni mwa vitu ambavyo atakuwa anatarajia ni pamoja na faida. Nilikukabidhi talanta moja. Talanta yangu iko wapi? Hii hapa. Imekuja na nini? Wewe ulinipa talanta yako moja, nimeitunza hii hapa. Chukua talanta yako kama ulivyonipa. Au ndo watu ambao watawekwa kule na wasioamini. Nilikupa talanta mbili. Talanta mbili hizi hapa baba. Zimeongeza na nyingine mbili. Safi, tuma mwema na mwaminifu. Nachelea kusema kuna watu hata hiyo talanta moja imepigwa. Hata hiyo talanta moja ambao walipewa imepigwa. Na anasema si bora ongeeka talanta yangu hata kwa wale wanaotoa riba, ili ninapoipata niipate na faida. Mungu anatarajia faida katika kila mtaji anaokupa. Mungu anatoa mbegu kwa uaminifu sana. Na anatoa ofa ya kuzikuza zile mbegu tukienda kuzipanda. Akuzae ni Mungu. Ndio anayetoa mbegu kwa kila anayeenda kupanda. Mungu atusaidie tusimame tukiwa na faida, kwa sababu anahitaji faida. Mathayo sura ya 24 mstari wa 14 mpaka wa 15, ukipata nafasi utaenda kusoma. Lakini Mungu anatarajia kwamba atubariki sisi ili sisi tuwe baraka, tusababishe utukufu uende kwake. Na hili somo nakumbuka mchungaji aliwahi kutufundisha hapa kipindi fulani, kwamba tusababishe watu wamshukuru Mungu. Kwenye Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 11 na wa 12. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 11 na wa 12 anasema, na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kufanya nini? Kuzizidisha. Naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Alafu mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote upitao umpatiao Mungu shukrani. Kwa nini jamani? Kwa kazi yetu. Na hiyo ndio kanuni ya Mungu. Atakubariki sawa. Kazi.
Kwa hiyo kazi yetu inaweza ikamsababishia Mungu akashukuriwe. Na mimi namshukuru Mungu kwa kazi ya ule baba. Yule baba alifanya kazi akanisponsor mimi muhula wa kwanza masters. Kwanza alinipa morali ya kusoma, nilikuwa nishakata tamaa, nishajikatia zangu tamaa. Kwa leo hii mimi ni doctor, lakini sintasahau fadhili za Bwana kwa sababu alimpitia yule baba kuniuzia hilo wazo kwamba kwa nini usije kusoma? Je, nikikulipia muhula mmoja utaweza hiyo mingine? Amen. Kama mnaona na wafaa leo kama dokta, nafundisha siyo wapi huko, na kuna watu ambao nawasaidia, lakini kuna mtu ambaye Mungu alimtumia kipindi fulani kwenye maisha yangu nikiwa tegemezi. Na nadhani hapa karibia wote hapa ni matokeo ya pengine ukarimu wa watu wengine. Kwa na sisi Mungu anatarajia tufanye kazi ili tuwe wakarimu, ili mimi navyo sio hata mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya huyo baba ili Mungu azidi kushukuriwa kwa ule ukarimu ambao watu tutaofanya. Amen. Yesu anaelekeza tufanye kazi bwana. Maadam ni mchana tuchape kazi. Yohana 11:9. Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana ajikwai kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Alafu anasemaje ushauri wake? Mstari unaofuata. Wa 10. Okay. Nisamee nimewashtukiza hapo. Nishimu. Ndio nilifanya kwa ulegevu kidogo. Bali akienda usiku ujikwaa kwa sababu nuru haimo ndani yake. Mstari unaofuata. Alisema hayo kisha baada ya hayo akawa ule mstari unasema tuzifanye kazi maadamu ni mchana. Au ndio walikuwa wanane? Mnaweza mkanisaidia kuutafuta? Mimi hapo nilifanya kwa ulegevu. Basi mnisamehe. Kuna mstari alikuwa anasema kabisa tufanye kazi maada ni mchana kwa sababu usiku unakuja ambapo watu hawataweza tena kufanya. Naam? John 9:4. Sawa kabisa. Asante mchungaji. Wazee ni hazina. 9 Yohana mstari wa 4. Imetupasa kuzifanya kazi. Tena nasema imetupasa. Maana yake tunalazimika, ni lazima, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadam ni mchana. Usiku waje asipoweza mtu kufanya kazi. Maana yake kazi na zenyewe zimewekewa muda. Kwa hiyo wakati ni mchana. Na hapa mchana inaweza ikawa inamaanisha vitu vingi sana. Inawezekana ikawa ni kipindi ambacho ndio uko productive kwenye maisha yako. Labda ndio kipindi ambacho wewe sasa hivi ni nguvu kazi ya taifa linakutegemea. Fanya kazi kwa sababu kuna wakati utakuja utashindwa kufanya, lakini umeshaandika historia kwamba nilipokuwa na uwezo wa kufanya kazi, nilifanya kazi. Na kuna watu wengine wanaondoka unasema kwa kweli huyu jamaa alifanya kazi, alipopata fursa ya kufanya kazi alifanya kazi. Na Biblia inasema vizuri kabisa, mtu analala alafu kazi zake zinamtangulia kule. Ripoti zinaenda kwamba huyu amepumzika sasa hayupo tena, lakini kazi zake zimeshafika kule zinasubiri wakati wa ijara. Na Mungu atusaidie. Ni maombi yangu kwamba Mungu anisaidie na mimi nitakaposimama mbele zake kazi ziwe zimenitangulia. Amen. Na Zaburi ya 104 mstari wa 23. Zaburi ya 104 mstari wa 23. Mungu anatarajia mwanadamu atoke kwenda zake wapi? Kazini na kwenye utumishi wake mpaka jioni. Na hapo utaona ni walikuwa tu wanaeleza hekima za Mungu alivyoumba ulimwengu na wanyama na namna vitu hivi vinavyotegemea. Na anasema wanyama usiku ndio wanaamka na kwenda kujitafutia chakula chao kwa Bwana. Wako very active.
Alafu jua linapochomoza wanyama wanaenda kulala, ndipo anapotoka mwanadamu sasa. Anaenda wapi? Kazini, kwenda kwenye utumishi wake mpaka jioni. Kule Kibaha kule kuna watu wavivu. Jua linapochomoza yanaendelea kuviringisha blanketi. Mungu anatarajia jua linapochomoza utoke kwenda kwenye utumishi wako mpaka jioni. Mungu atusaidie kila mtu awe na kitu cha kufanya. Kila mtu awe na kitu cha kufanya. Madam Biblia inasema kwenye kila kazi kuna faida. Mtu awe na kitu cha kufanya. Asionekane mtu ambaye hana kitu cha kufanya. Pale ambapo ana uwezo wa kufanya afanye. Na unajua hivi vitu Mungu ameviumbia ndani yetu. Kwa unaweza ukashangaa ndani yako kuna uwezo, kuna potential ya kufanya kitu ambacho kitakuletea faida. Tena ya kipekee ambayo Mungu pengine sisi hajatupa. Kwa hiyo wewe ndio hekima sasa. Mungu atusaidie uweze kujitambua, uweze kufanya hiyo inventory, self inventory, ujue hivi mimi na nini ambacho naweza nikafanya kikaniletea faida. Amen. Amen. Mungu apendezwi kabisa na watu kukaa bila kazi. Kumbuka tunaangalia mtazamo wa Biblia juu ya kazi. Mungu apendezwi na kitu kinaitwa idleness. Mzee Sanga, daktari, kuna neno la Kiswahili la idleness. Au tumezoea sana hiyo hali paka hata hatuna msamiati mmoja unaoidescribe hiyo hali. Naongea hivi kwa sababu kuna mkoa mmoja niliishi, naomba nisiutaje. Lakini kwenye ule mkoa job ethics ziko chini sana. Watu uwezo wanao wa kufanya kazi, wana ardhi nzuri na miongoni mwa mito mikubwa inapita kule. Lakini hawa watu kipindi fulani cha maisha yao zamani huko walikuwa kwenye mfumo fulani wa utumwa. Kwa hiyo walikuwa wanatumikishwa, wamezoea kwamba kazi ni kulazimishwa, wanafanyia watu kazi. Kwa hiyo wale mabwana walivyoondoka wakajipa uhuru kwamba sasa kazi basi. Na mpaka leo ndo kuna watu wanasema yani Adamu asingechemka pale sisi yani tungekuwa tunakula bata. Adamu asingechemka bado angekuwa anafanya kazi ya kutunza bustani. Bata haziliwi hapa duniani. Hapa ni sehemu ya kazi. Amen. Sasa unaona watu wanaamka. Sasa nimetoka mkoa fulani hivi ambao huo nitautaja. Nimetoka Arusha, mkoa ambao yani maisha yanaanza saa 11. Sio ajabu utakuta kuna familia saa 11 ndio chai inanywea. Inanywewa ili watu waende kufanya kazi. Kwa hiyo sasa nimeenda kule na njaa zangu za Arusha. Amka saa 12 naangalia huko naona vioski vyote vimefungwa. Nikarudi nikajinani nikaenda tena saa 2 hivi naona bado. Vioski vimefungwa. Saa 3 naona bado. Nikasema hapa ni wapi? Saa 4 ndio naona watu wanawashawasha majiko nini? Saa 5 ndio watu wanakunywa kahawa. Na tukashata. Kule kwa sababu ya mazingira ya kazi huko nilikotoka, yani kashata itakufanyia nini kwenye mwili? Kumbe huo mkoa wanakula mlo mmoja kwa siku na mlo heavy wanakula mida ya saa 10. Wakishakula hapo saa 10 wanakazia kazia na vikashata kashata tena na vikahawa mpaka kesho yake. Sio kwamba ni maskini. Ardhi wanayo hawalimi. Wana miti fulani hivi ya minazi ambayo ni uchumi wao wa muda mrefu ndio wanaoitegemea na mashamba ya korosho kilimo cha muda mrefu. Kwa hiyo wanakaa nasubiri msimu wa mavuno wa nazi auze nazi na nini. Kwa hiyo sio ajabu unapita saa 4 unakuta watu wamekaa kwenye kivuli cha mti wanapiga story wanakunywa kahawa na kashata. Hawafanyi kazi ingawa ardhi wanayo. Mungu atusaidie sana. Na ukiangalia huo mkoa hauko vizuri kiuchumi. Na watalau huko utasema sisi maskini bwana, nyewe mnasaidiana wenyewe huko kwa huko. Watu wenye longolongo nyingi ndio wale tuliowasoma kule mwanzo. Mtu mwenye bidii anapata faida. Huyu mwenye longolongo nyingi huyu. Mungu atusaidie. Hizi longolongo saa nyingine ni excuses ambazo tunatoa kwa nini tusifanye kazi.
Mungu atusaidie tufanye kazi. Fanye kazi. Kila mtu afanye kazi kwa mikono yake mwenyewe. Sasa, kwa nini nasema Mungu apendezwi na watu kufanya kazi? Kuna mfano mmoja Yesu aliutoa, ingawa alikuwa ana issue fulani specific anayoiaddress kwenye Mathayo sura ya 20, lakini kwenye Mathayo sura ya 20 utaona kuna maswali anauliza watu yanayoonyesha kabisa kabisa kwamba paka anashangaa. Hem tusome pale. Mathayo sura ya 20 mstari wa kwanza anasema, maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima ili awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Akafanye nini? Kazi. Ehe. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Ehe. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na nini. Ikamtesa, akawauliza, naona wakaambia, endeni ninyi katika shamba langu la mizabibu na iliyo haki yenu nitawapa. Wakaenda ili mradi tu wasiaidwe. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Ehe. Hata kama saa 11 akatoka akakuta watu wa mikoa fulani fulani sijui, akuta wengine wamesimama, akamwambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Kwa nini? Kwa sababu mchana kutwa nitajie mwe mnafanya kazi. Kwenye Zaburi anasema mwanadamu anatoka asubuhi anaenda kwenye utumishi wake mpaka. Sasa amewakuta hao wamesimama hawafanyi chochote, akamwambia, endeni katika shamba la mizabibu. Kwa nitaingia hasara kuwalipa mshahara, lakini walao msikae bila nini? Bila kazi. Watesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 na wa 12. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu. Hii nadhani tunaurudia, na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza, ili mwenende kwa adabu mbele ya hao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Anapoongelea walio nje anamaanisha ambao hawajaingia kwenye ufalme. Tunakumbuka shetani alivuruga mimi. Yaani haya yote tunayojifunza hapa na mengine yanaonekana ni mageni, ni kwa sababu kuna mfumo ulivurugwa. Kwa hiyo mtu yupo tu anaenda tu kazini, ajui hata kwa nini anafanya kazi, akifika kazini ajui afanyeje kazi, haoni umuhimu wa kuzalisha ziada, akizalisha ajui ataitumiaje. Kwa hiyo maarifa ambayo Mungu anayashusha yanatusaidia kukaa kwenye kusudi. Sasa hapa anataka watu waishi kwa utaratibu, ili waende kwa adabu na hao walio nje. Na utaona alikuwa anaendelea, umetukatisha. Turudi pale kwenye andiko letu. Ili mwenende kwa adabu mbele ya hao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Hapa anaposema msiwe na haja ya kitu chochote, kwenye tafsiri nyingine anasema ili tusiwe na haja ya tusiwe na haja ya kufanya nini? Zile unaweza kunisaidia kama 200 hapo? Tusiwe na haja ya kuchoma watu misumari. Afu sasa anataka tuende na kwa adabu kwa hao ambao wako nje ya ufalme, ili waone sababu ya kuingia ndani ya ufalme. Sio kwenye ufalme huku, culture ya ufalme wa Mungu ni kazi. Na hii inaonyeshwa na mfalme mwenyewe. Yaani Yesu siku moja alikuwa anaulizwa habari ya kutenda kazi. Aliona muda umtoshi paka akawa anafanya kazi paka siku za ambazo ziliambiwa zifanyike kazi watu wastarehe. Alafu akawajibu akamwambia, "Ni nyie mnanisi. Baba mwenyewe anafanya kazi. Hivi kwenye ufalme ambao mfalme mwenyewe anafanya kazi, wewe unaishije bila kufanya kazi?" Kwa akasema, "Mimi nafanya kazi kwa sababu namuona baba anafanya nini? Anafanya kazi. Baba mwenyewe yupo kazini anafanya kazi. Mimi naezaje kulala wakati baba mwenyewe bosi anafanya kazi?" Mungu atusaidie. Na niwaambie, tuna bosi mzuri. Tuna bosi ambaye ni mchapakazi. Kwa hiyo sisi hatuna kisingizio cha kutokufanya kazi. Bosi mwenyewe yupo wapi? Tuzifanye kazi za Bwana maadamu ni mchana. Itatusaidia kwenda kwa adabu. Sasa shida ni kwamba saa nyingine unakuta kwa kutokufanya kazi tunapigika mpaka tunaenda kwa hao walio nje kwenda kuwagonga misumari. Nenda kwa hao walio nje,
bwana ona nani hapo toe mwanangu alisihali atakupa, lakini atakuwa na maswali mengi sana anajiuliza. Na kuna kipindi tumesemwa sana sisi tulioamini, kipindi kile tunatembea tunazunguka na tai nyumba kwa nyumba, muda wa kazi tunazunguka kwenda kushuhudia nyumba kwa nyumba. Paulo anasema watu hao wasiofuata utaratibu wao ni wa kukemewa. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Tufanye kazi. Mungu anamshangaa mtu ambaye ni mchana hafanyi kazi. Sasa mstari wetu wa mwisho kwa leo, Mithali 20 mstari wa 13. Mithali 20. Sipende usingizi. Usije ukawa maskini. Fumbua macho yako. Na utafani? Utashiba chakula. Fumbua macho yako na utashiba chakula. Mungu atusaidie. Naliona kanisa la ICC, kanisa la kazi, kanisa la wachapa kazi, kanisa lenye watu wanaoishi kwa utaratibu, kanisa lenye watu wanaojishughulisha kila mmoja kwenye kazi yake, kanisa la watu wanaozalisha ziada, kanisa la watu ambao uchumi wao unazunguka humu ndani humu. Tunaungishana humu humu, wewe umezalisha hiki, wewe umezalisha pinati bata, mimi nimezalisha mkate. Mkate na pinati bata vinakutana, vinahitajiana. Amen. Mimi nazalisha pumba za kuku, wewe unazalisha kuku. Naliona kanisa la ICC ambao tunaendelea, tunaenda same fulani kiuchumi kwa jina la Yesu. Na Mungu atatubariki. Na Mungu atatukuzwa kwa vile tunavyozalisha sana. Nitastahimili maswali mawili. Alafu nirudishe kipindi kwa baba afunge. Swali la kwanza na swali la pili. Tumempata wa swali la kwanza, wa swali la pili. Swali la pili atauliza nani? Moja linatosha kwa leo. Amina. Karibu baba.